hivi ulikuwa una perform, nikacheki ile ngoma nikaona usikilize niko nikaa pembeni mkubwa nikambe mkubwa. Bwana naomba. Huyu mtoto vipi? Akaambia ah sio vipi, kushambona mkubwa naye tena ndio ujue ndio anakuja huyo. Anyway tukaisikiliza ngoma ile freshi, maliza performance pale nikasema da poa basi nileteni huyo. Akaniambia wakati wake ukifika nitakuletea. Tulikuja tukaongea hapa kupitia Uhuru Flavor, ukafanya show zako kadhaa hivi huko na kule na nini. Okay, gusa maisha yako pia, ukafanya vitu vya hatari sana. Ngoma kali watu walipokea, umetoka kusikiliza ngoma inaitwa Mtoto wa Udongo muda so mrefu ya kwa kikisamaki, lakini amekaa hapa kidogo, amerudi tena. Leo tunaye hapa. Okay. Vipi? Kuna ngoma zinakuja mfululizo ama kuna nini? Leo tunatambulisha ngoma yako mpya. Tayari ushatoka, ushakuja kama wanavyofanya watu wengine ama tunasikiliza ngoma hii tu iliyokuja afu baadaye tunapiga tena kemia? Mimi sina ngoma, na vyuma. Una vyuma? Yeah. Sisi tunapiga ngoma, wewe unapiga vyuma. Una maana gani? Yaani inamaanisha kwamba vyuma ni vitu, yani kitu ambacho yani ina ugumu, yani vitu vitu hatari, so kama vile sio ngoma, ni sema mbozo mta ngoma nadhani atatumia hata vanga nayo pia ni ngoma. Mimi naleta vyuma. Au sio? Yaani ni vitu hatari. Inawezekana hii ni aina nyingine ya muziki ambayo tunaletea, lakini anyway kama dawa tunaongea kuhusiana na muziki wa sasa au sio bana? Yes, wa Tanzania wengi wanapenda kusikiliza muziki mzuri kutoka sehemu mbalimbali. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao tayari kama design umekuja kuliteka soko la muziki kupitia mkubwa na wanaye na unaamini kabisa utasimama. Tunaposema wale washikaji zangu ni acheni kidogo basi, afu tuone tunafanyaje mambo yetu yaende fresh, au sio? Yes, iko hivyo. Tunategemea kuona mziki wako unatanuka. Sasa unafanya vizuri. Ngoma ambayo tunakwenda kuisikiliza ama ambao leo umetuletea ni ngoma ambayo umefanyana naye. Na ngoma nimefanya na Brain Touch wa wake Hichi kule Central Vision, ambaye alishafanya ngoma ya asili ni Likizo. Likizo. Yeah. Okay. Wewe asili ni mtu ambaye naamini amefanya kazi nyingi, lakini aliamini kwamba yule mtu anaweza kumtoa kwa sababu amefanya kazi nyingi. Wewe nini kimekushawishi kwenda kufanya kazi na mtu ambaye design kama unaona wewe kwako kama labda sio? Ama mimi naweza kusema kwamba ni producer ambaye bado watu wengi hawajamfahamu kama vile ambavyo unamfahamu. Yeah, na mimi pia kwanza nilianza kufanya kabla hata nadhani hata kabla ya asili, unajua hii nyimbo nilifanya muda sana. Unaona? Lakini asili ndo alianza kutoa kupitia jamaa. Na pia yule jamaa nimemjua kupitia mkubwa. Sababu mkubwa ndio karibu naye. Unaona? Kwa hiyo wakati nadhani pale kwetu mkubwa na wanawe kuna kipindi liko kidogo hata studio pia ilifungwa. Maana kwa watu kulikuwa tujapata mtu wa fani. Na pia wakati kulikuwa tujapata producer. Kwa na mimi na kazi nikawa msumbua mkubwa mimi mwenyewe nataka nifanye kazi kwa na nyimbo. Mimi sasa kwa nabidi ni record story kwa kichwani. Mkubwa katika kumsumbua sumbua ndo akani connect na yule jamaa kule. Nikaenda na meneja wangu. Nikaenda nikafanya kazi. Sio okay. Kazi moja, nimefanya kazi nyingi. Sasa hivi mkubwa naona ameshapata producer kwa ajili ya studio yenu? Yeah, yupo. Nani? Ndiye ambaye alitengeneza Mtoto wa Udongo. Okay. Yeah. Na ameshaanza kufanya kazi zenu? Kazi zangu tunafanya pale na yani za tuseme kama mkubwa naona tunafanya kazi pale zipo. Pia Runtown ile ya Chege kafanya pale. Kwa hiyo vitu vizuri vinakuja kutoka kwa jamaa. Okay. Tayari umeshaona umeshaanza kulisoma game. Ulitoka na ngoma ya kwanza, umekaa hapa kimya kidogo. Japo ngoma yako ilikuwa tayari ishatengenezwa, lakini ulikuwa unalisoma game kwa sababu tayari tunaposema pale ambapo unapata airtime, unapoanza kusikika watu wanajua kuna kisamaki, tunategemea kuna vitu nayo tayari unajifunza, kuna shows hapa na pale na hivi na vitu vingine. Unahisi game likoje sasa kwa upande wako sasa hivi? Kwa upande wangu nadhani naelekea kwenye nani tuseme kwamba naelekea sehemu nzuri, natoka sehemu fulani naona kabisa mwenyewe nimetoka sehemu fulani naelekea sehemu nyingine. Sababu nikiangalia hii ngoma yangu ya sasa hivi ambayo nitakaitambulisha hapa ni nyimbo ambayo imepokelewa kwa mapokeo makubwa kuliko hata Mtoto wa Udongo. Okay. Kwa hiyo ni kuone nadhani kwamba baada ya kutoa Mtoto wa Udongo nadhani watu wakastuka tu kwamba bwana naye walikuwa watu walishakalia kwa mbwana naye Moto Band. Unaelewa ile? Na kuna baadhi watu walisema kwamba mbwana naye ndio imekufa kwa sababu ya Moto Band ile, kila mtu anafanya kazi mwenyewe. Kwa ni marada sita pia. Kwa hiyo wana umetoa kisamaki na kisamaki kwa sababu shazoweka kwamba wanatoka wasanii wengi wengi kila da kundi 4 5 6. Kwa nini kisamaki ndio anatoka mwenye na maana amejamini nini? Unajua ile. Kwa hiyo wale tabu udongo kutoka sio kisamaki ni nani? Kwa hiyo pale kuanza kufuatilia. Kwa wanaangalia kwamba kisamaki anakuja na kitu gani kingine. Unaona? Kwa hiyo kuna baadhi watu wengine wakajua mimi ni mtu duara, watu wa pwani pwani ndio wengine wajua da mtaalamu nini. Unajua ile. Kwa hiyo nimeleta kitu ambacho tofauti. Hii ngoma ikoje? Hai ngoma ni hii utaisikia utaiona mwenyewe utaiona. Yule anataka kusikiliza sasa hivi wewe umetengeneza ngoma hiyo, umeandika, ameingia studio, umefanya. Anataka kujua
kutoka kwako kabla tujakwenda kuplay pia. Ni ngoma ya namna gani? Mwanzo ulifanya ngoma ama design kama ina mduara vile na bongo flavor ndani. Hii ni niondoka juu. Okay. Na taratibu na msikivu na sikika taratibu ya kiliwazi. Kwa unazani kila mtu atakaisikia. Naona kufanya kujani. Na juu ya uandishi, kuna ngoma nyingi za moto ambazo sometimes zilikuwa Mkubwa Fela alikuwa anatia vitu vyake mule, anaandika wakati mwingine na kwa ajili ya kuweza kushibisha zile ngoma. Hii ngoma vipi, amehusika mtu yote? Kwa hii kusema kweli, hii nilivyoiandika siku ya kwanza tunaiandika, niliandika yote. Maana kwa sababu nyimbo zangu nyingi namtaja mwenyewe Mkubwa, anakuwa na Mkubwa anakuja kupitia. Maana Mkubwa kwangu ni hapo tabu sana. Sababu mwenyewe kwamba maandiko mwenyewe vitu vingi na yeye Mkubwa anakuja kupitia tu akiona hapa. Anatoa lazima nikushauri watu kwani toa ile weka hiyo. Okay. Mwana, sababu lazima kwa muziki kupitia kwake ndo uje kwa Tanzania. Na maana baada kitu kikipitishia na maana kipo vizuri. Paka sasa hivi una ngoma ngapi ambazo tayari tukisema let's say leo tunasema mtu kametokea labda mteja labda. Bwana mimi nataka nunue ngoma zako ambazo ziko tayari. Una ngoma ngapi ambazo sasa hivi tukifungua hivi una ngoma tayari una stock ya kutosha? Ngoma nadhani yani 15 na natolea ambazo umeshatengeneza kabisa yani. Umeshaani tutengeneza hadi studio. Yep. Studio nimeshatengeneza mpaka sasa hivi kama 10. Kama 10. Yeah. Yo good. Video vipi kuhusu na Nenepa? Video na Nenepa tumefanya Zanzibari. Select inaitwa Sam. Okay. Yeah. Na labda tupe kidogo ladha ya kile ambacho umekiimba kwenye ngoma hii. Kama moyo kangu ngangani. Kame ngangani ya usinyache. Shahidi yangu manani. Kabariki pendo kupende. Sina moyo wa jogoa. Watama minajali mapendo. Zenula wa masijali. Nakoma najikaza komando. Utamu wako za jagoli. Samata nisipofunga na miyoro. Uendo wangu kigori. Nyakanga amekufunza tabia ndo mana. Na Nenepa na dhiki mema ilu na Nenepa. Natafuta riziki nile nawe natafuta. Ya kama hivyo. Ya bana naitua Kisa Maki, ngoma inaitua na Nenepa. Toka Mkubwa na wanayo umeona bana. Ufikiri kuimba taarabu? Bana Mkubwa na wanayo pale kuna taarabu pale, kuna bendi pale. Sijafikiria kukiria ikitokia naweza nikafanya kwa sababu mimi msanii nafanya kitu chochote. Au sio bana? Naamini naweza kuimba muziki na yote. Kupitia namba 0745206692 unaweza kutuandikia message yako sasa hivi, andika neno flavor, acha nafasi, tuma kwenye namba hiyo ya 0745206692 alafu itume hapa sasa hivi fresh sana. Ukifuata kwenye ukurasa wangu wa Instagram Saidi_Ambua inakuwa fresh sana. Ukienda kwenye ukurasa wa Liz Business inakuwa poa, lakini kikubwa zaidi nenda kwa Hans B Paji. Umeona bana, hii crew nzima ya Uhuru Flavor. Instagram pia wote tunapatikana kama kawa. Tuma message yako pale. Okay? Tunategemea kuzipata zile message sasa hivi wakati tuko tujikwenda ku play ngoma. Kwenye ukurasa wako wa Instagram wote tunakusomaji. Kisamaki_TZ. Au sio? Yeah, na Facebook Kisamaki Junior TZ. Kabla tujikwenda kwenye kusikiliza ngoma, tunaweza tukane break fupi after kurejea hivi tukuje kusikiliza kila ambacho kinaendelea kupitia Uhuru Flavor. Shout out kwa wewe ambaye uko mtaani. Asante pia kwa wewe ambaye tayari unategemea kusikiliza ngoma kali kutoka kwenye Uhuru Flavor. Leo ni siku tamu na siku poa pia. Au sio bana? Tembule ume